Kwa majina naitwa MC Miguna Miguna. Mwanzo ninafurahi sana katika moyoni mwangu. Mimi ndiye Miguna Miguna ambaye amebaki Kenya. Naenda kuania kiti cha UMCA kule Miritini katika eneo bunge la Jomvu. Mimi nataka niseme hivi. Swala la walimu, maaskari, madaktari, watu ambao wanalipwa pesa duni Kenya hii, mimi nataka niseme hivi, na hii neno ifikie viongozi ambao tunao katika taifa letu la Kenya. Sisi wananchi tumebebwa ufala, tumeonekana wajinga mpaka dakika za mwisho. Hatutakubali hayo inayoendelea katika taifa letu la Kenya iendelee vilivyo, ndugu zangu. Mwalimu ambaye anashughulikia watoto wetu, ambaye anarauka asubuhi na mapema kuanzia Monday mpaka Friday, unakuta kwamba ile hela anayopokea katika mashani mwake ni pesa ambayo yezi msaidia, iwezi mwezesha kusomesha wanao. Wasikia? Dokta ni mtu muhimu sana. Daktari ni mtu ambaye anafaa angaliwe, kwa sababu wewe ukiwa na tatizo lolote unakuta kwamba yule mtu wa kwanza unayotafuta ama kumfikia ni daktari. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, nazunika sana mbunge kupokea 1 million, na mbunge unakuta kwamba mbunge anaenda bungeni baada ya siku 3. Mbunge anaingia bungeni Tuesday, Wednesday, Thursday. Hizo siku zingine iko katika sherehe zake. Wasikia? Nataka rais wetu uangalie hayo. Kwa maana gani? Kenyans are suffering. Wakenya wanateseka tuna sana. Wakati tuko na baadhi ya viongozi ambao tunao, na unakuta kwamba Wakenya ambao wanafaa wahudumiwe, viongozi wanapewa pesa zetu bure. Mbunge anapokea pesa ambayo hafai kupokea. Ukiangalia wakati wa Moi, wabunge walikuwa wanalipa pesa kidogo sana. Ile mshahara ambao walikuwa wanapokea ni kidogo sana. Wasikia? Hivi sasa ukiangalia wabunge ambao tunao are 290 elected MPs. Ukipiganisha hiyo mshahara wanayopokea, ni uchumi yote ya nchi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Serikali mkiwa na nia nzuri, mkiwa mfanye mwe na mpangilio kabambe, wabunge wanafaa wakate mshahara. Hiyo pesa iwezeshe walimu, maaskari na madoctors, kwa sababu hakuna vile polisi anatumika vibaya. Polisi anatumika kuangamisha mwananchi wa kawaida, lakini ile mshahara anayopokea ni pesa ambayo yeye ikamsaidia. Polisi ameendelea kuishi katika vikebe, watu ambao wanatulinda, lakini pia siwezi watatea vile, kwa sababu pia wao wametugeuka sisi. Siku hizi hata watulindi, wanalinda wengine ambao hawajulikani. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, sisi hatutakubali wenzetu kuumia inhali pesa tunazo nchini. Kenya ni nchi ya maana sana. Hakuna nchi ambayo ni nzuri kama Kenya. Lakini uporaji ndio mingi. Uporaji, yeyote akiingia pale anahakikisha kwamba ameondoka na bumba la noti. Sisi hatutakubali. Rais, nisikize kwa makini tena sana. Mimi ndiye Miguna mmoja ambaye amebaki nchi ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo na kuongelesha kwa heshima na taadhima. Nisikize kwa makini sana. Sisi hatutakubali kutumika vibaya. Kwa hivyo mimi nasema hivi. Wabunge wakati wa mshahara, magavana wakati wa mshahara, MCS ingawa nitawatetea kwa sababu mshahara wao ni kidogo 150. Lakini hao wengine lazima mshahara yao ikatwe. Wasikia? Ndio hiyo pesa inaweza kusaidia walimu, daktari na maaskari. Asante sana.